kukuja kwa sababu unajua mko na uzuri hapa. Juzi mlipigwa hapa. Ile gari ya Mwindiki ambao walikuwa wametumwa na Jubilee akikuja kutoa tabu kwenu kutaka kwenda kupiga kura. Natoa shukrani kwenu nyinyi nyote ambao kukaa nyumbani na kutotoka kwenda kupiga kura. Sasa mkawaji wa Uhuru wanakuwa nang'ang'ana na Kenyatta. Sasa Uhuru na Kenyatta walikuwa nang'ang'ana. Sasa kwa hivyo Wakenya wengi walikataa. 80% walibaki nyumbani, 20 peke yake walitoka. Bado wao kama ni wachache, sasa siku tatu wanajaza. Sasa Uhuru tena mpaka leo na Kenyatta baba yake, sawasawa. Lakini Wakenya wengi walitikia wito wetu wa NASA wakakaa nyumbani. Maanake kulikuwa hakuna haja ya kwenda kupiga kura. Tume ya uchaguzi inataka Uhuru. Tunajua kwenye kutokana ile kimskit ile mtambo ya pale ambayo watu walikuwa wanaweka vidole, watu milioni 3 na laki 5 ndio walipiga kura. Sasa kutoka hiyo milioni 5 na laki 5 Uhuru sasa amepiga milioni 7 na si laki 2. Uhuru sasa anashindana na idadi ya wale wote ambao walijitokeza kupiga kura. Aibu kubwa, aibu kubwa ya Jubilee. Shame on them. Wakenya wanataka haki, sivyo? Na Kenya haiwezi kutawaliwa kwa imla na kwa mtutu ya bunduki. Wakenya wanaweza kukataa. Tujakataa. Tunasema tukataa, niona kwa mkono ugana sana. No impunity. Ndio sababu sisi tumesema kama wananasi ati mpaka tufike ziara yetu, ili ziara yetu ya kuelekea Canaan is on course. Sasa mnaona Jubilee wanakuja na wanunua viongozi hapa na pale, wanapeleka kwenye ikulu, wanapeleka kwa mnada kwenye ikulu. Lakini hiyo gari inaitwa Jubilee imeandikwa Misri Express. Sio